Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah hiki kinatuhusu mimi na wewe msikilizaji. Nisikilize mpaka mwisho ili ujue kusudio langu la kusema kinatuhusu mimi na wewe. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna mvuvi. Siku moja alitoka kwenda kwa shughuli zake za kuvua, akavua samaki wengi mashallah, akarudi akauza wengine na wengine akachukua nyumbani kwake kufanya kitoweo. Akampa mke wake ili awapare na kuwasafisha. Katika shughuli ya kuwasafisha, mke wake alipata samaki mmoja matumboni akona almasi. Akamwita mume wake akamwambia, mume wangu, hapa nimepata samaki akona almasi, na hii almasi inaonekana ni ya bei ghali sana. Mume alifurahi sana, akaichukua ile almasi akaenda nao mpaka kwa masonara kutaka kuiuza, lakini masonara kuiangalia ile almasi wakasema, hii ni ya bei ghali sana, hatuwezi nunua, na kuhusia uende mali kwengine. Alizunguka kwa masonara wengi sana, lakini walishindwa namna kuinunua kwa sababu ilikuwa ni kitu cha thamani sana kwao. Basi sonara moja akamwambia, nenda kwa mtajiri fulani, huyo anaweza kuinunua. Basi yule mtu akaenda mpaka kwa tajiri, akamuonesha ile almasi. Yule tajiri kuiangalia ile almasi akaona kweli ni ya thamani sana. Yule tajiri akamwambia yule mvuvi, nitakuingiza kwenye store yangu, hazana yangu ya madhahabu, ina mikufu, ina pete, ina kila aina ya dhahabu. Ukiingia hapo ndani nitakupa masaa 6, beba unachotaka kwa hayo masaa 6. Baada ya masaa 6 tutafungua mlango, ulichokibeba ndio utakichukua. Mvuvi akamwambia yule mfanyabiashara, hakika masaa 6 ni mengi sana kwangu, naomba uyafanye tu masaa 2, nitaweza kuchukua thamani ya hii almasi. Mfanyabiashara akamwambia, hapana, tumia masaa 6 yako kubeba unachotaka. Wakakubaliana, basi akafunguliwa store yake ile madhahabu, akaingizwa pale ndani. Yule mvuvi alishangaa sana kuona kila aina ya dhahabu, milima kwa milima hapo, ya cheni za dhahabu, mikufu, kila kitu, mapete. Lakini akaona kwa kando kuna chakula kitamu kimeandaliwa kwenye meza, na akaona kitanda kizuri kilichotandikwa na hariri. Basi yule mvuvi akasema, masaa 6 ni mingi, wacha mimi kwanza nianze na hiki chakula nile, nikishashiba nitapata nguvu kubeba ninachotaka hapa, na nitabeba vingi sana. Basi akakaa akala chakula akamaliza. Akiangalia time akaona bwana ametumia dakika 10 pekee yake kula. Kwa hivyo hapo mbakisha masaa 5 na dakika 50. Akaona bado time iko. Akasema, "Acha nilale nipumzike. Nikiamka nina nguvu zangu. Nitabeba dhahabu nyingi sana." Basi jamaa kalala kwenye kile kitanda. Akishtuka ni maskari wanambeba wanamtoa nje wanamwambia, "Time yako masaa 6 imeisha." Mvuvi akapiga fujo sana akasema, "Sijabeba hata kitu kimoja." Akakuwa time umeisha kuliagana masaa 6. Mwanabiashara akamwambia, "Wewe uliomba masaa 2, mimi nikakupa 6 na ukubeba kitu. Kwa hivyo time umeisha, tumekubaliana masaa 6. Hata kama kubeba kitu ni utatoka." Jamaa akabebwa akatupwa nje. Ni kisa cha kuchekesha, lakini kina mazingatio ndani. Pale mwanzo niliwaambia kwa kinatuhusu mimi na wewe. Kivipi kinatuhusu? Huyu mvuvi ni mimi na wewe, tumeletwa duniani. Tukapewa muda wa kuishi ili tufanye ibada. Lakini tukajisahau. Tukaona kuwa tuko na time. Kama vile mvuvi akasema, "Wacha nile kisha nilale nipate nguvu kisha nitabeba dhahabu." Ndo sisi, "Wacha kwanza baadaye nitaswali, nitafanya kitu fulani, nitafanya fulani." Ukifanya hivi ni maskaro na kubeba na kutupa nje. Time is up. Ndo hivyo hivyo tunajua na mauti, malakul mauti na tujia. Time is up. Unasema, "Light ingekuwa nimefanya hivi, light ingekuwa nimefanya hivi." Hiki ni kisa cha zingatio kubwa sana. Naomba ukitume kwa wengine ili wazingatie. Shukran, wabillahi taufiq.